Randabi, let me do the job well. Let's select yangu. Singe kwa bunge kwa jela. Niko jela already. Na hizi bills zote unanipatia na court dates haziishi. Sio mimi niliba pesa ni wewe. 437. Ulisema nikipata 400 max and above unaninunulia smartphone. Siku ile utajua babako ni muongo. Ndio ile siku utasaidika. Kwanza nikuulize indo ile like kwa transcription. Wapi mswara ngapi na bado nimekupata ukicheat? Niwaza muachane na mimi. Oya, amesema muachane na yeye. Buda history kuhusu. Jaribu tuone nani ataumia.